viongozi, watumishi, wakubwa kwa wadogo, vijana kwa mabinti, weupe kwa weusi, kwa ajili ya fundisho la majira yake mwenyewe ya kujua na kuelewa siku ya mwisho ambayo tayari tulikuwa tunaisubiria sana, na maelezo yake yaliyobebwa ndani ya utimilifu wake. Kwa hiyo karibuni sana kwa ajili ya kuwa pamoja ili tufundishe sisi pamoja. Kwa hiyo kabla ya yote basi tushukuru. Baba mwema mzuri, wewe ndiye uliohusika kuyafanya haya yote, kuyaonyesha yote kwa utukufu wako. Tuko hapa kwa wakati mwingine tena kwa ajili ya kutuelimisha, kutufundisha kwa majira yatupasao sasa kuwepo katika utimilifu wako. Tunakushukuru kwa sababu ya viongozi wako tayari wamekwisha kualika vijana, mabinti wa imani zote, watumishi wa imani zote katika mataifa yote. Wewe umekwisha kuwakaribisha mahali pa Goliath TV. Sasa ni wakati wa sisi kufundishwa na wewe imetokea. Karibu sana, karibu tena kwa mara nyingine kwa ajili ya majira nzuri ya leo katika Kweli Yote TV. Tuko pamoja kwa ajili ya kuhakikisha na yeye anatufundisha, ambaye alisema atakuja kama vile alivyotamka, na yeye asemi uongo. Baba sio mtu na aseme uongo. Kama aliumba huu uumbaji wote, basi haya yanayofundishwa ni kweli na yupo. Kwa hiyo ni sisi kufundishwa na kudescribe kwa ajili ya mwingine, kufanya kwa ajili ya kulike. Kila mmoja uhakikishe na wewe unakuwa mhubiri pale ulipo, kwa sababu unahitaji kila mmoja aelewe hiyo kweli, asidanganyike tena. Majira ya mitume, majira ya manabii, majira ya imani yangu, majira ya dini yangu imeisha, haipo. Ni katika Kweli Yote ndio mahali pa ibada. Leo sasa Baba anatufundisha jambo zuri na ambalo tayari amekwisha kulifuta, yaani sadaka zote, sadaka za aina zote zimefutwa na Baba. Kweli Yote sasa ni kupokea au kutoa mbegu ya Kweli Yote, kutoa mbegu kwa Kweli Yote. Kwa hiyo leo tutaona kwa nini anafuta na kwa nini hawezi akatumia tena sadaka, na hawezi akatumia aina yoyote ya sadaka, iwe sadaka kuteketezwa, iwe sadaka ya zaka, iwe sadaka sijui neno sadaka na aina nyingine za sadaka ambazo uliwahi kuzisikia wewe kwa mitume, kwa manabii, tukiwa kwenye majira ya imani zetu, kwenye majira ya siku ya mwisho. Baba hawezi akatumia hayo, kwa sababu hayo tayari yamefanana na kugeuzwa kuwa silaha ya maangamizi kwa ajili ya maisha yetu. Sasa kwa nini anafuta? Kwanza kabisa uelewe, au sisi sote tuelewe ya kwamba majira ya yeye kuwa juu ya nchi tayari imefika, na ule ufalme usioangamizwa tayari huko juu ya nchi, kwenye mahali pa Ufunuo 20, Ufunuo 11 ule mstari wa 15 na Danieli 2:44 nasoma, ujumbe wa utimilifu ukapiga baragumu, tarumbeta kama hili linalopigwa, habari za kweli peke yake kwa ajili ya siku ya mwisho, ambayo tayari hukumu ni kuhukumu uongo wote. Pakawa na mamlaka iliyokuu juu ya fahamu zote, likisema, ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Kweli Yote. Majira zote tulikuwa tunainua mikono yetu kwenda mbinguni. Sasa kwenye majira siku ile, majira yake yeye Baba, ambayo yenye mwaka halisi, yenye ndani yake imebeba siku ya mwisho, ina maana tayari tumekwisha kujua kuna mbingu mbili, ila zilikuwa pamoja zikiitwa mbinguni. Kwa hiyo wakati tunakwenda kwa Baba mbinguni, tulikuwa tunakwenda kwenye ufalme mwingine. Ufalme huo ulikuwa kwenye Samueli wa kwanza 28
ile mstari wa 3 mpaka mwisho, na Luka 16 ile 19 mpaka 27. Ina maana kulikuwa na mbingu ya kuzimu, mbinguni ya kuzimu na mbinguni ya Baba. Kwa hiyo sasa mbinguni ya Baba tulikuwa hatuijui, wala mbinguni ya Shetani hatukuijua. Sasa tunaijua kwamba mbinguni ya Baba ni kutotumika mara mbili, maana Baba ni kweli yote, na yeye kuja kutufufua na kuto kutumika mara ya pili. Mbinguni ya Shetani na maana ni watu wote waliokuwa wanalala, iwe wanyama, iwe chochote kile, kilikuwa kinatumika mara mbili kwa kosa la Adamu la Mwanzo 2 ile 23:25. Akatolewa pale akiwa uchi wa akili, uchi wa sikio, uchi wa ile jicho, hata hatua. Ina maana tukawa uchi kabisa, tukavalishwa majani. Ndio maana maisha yetu yakapunguzwa kwa ajili ya miaka 930. Hata Yeremia ndio akaja kutuonyesha akiwa ameagizwa kwamba waambie hawa miaka 70 watakwenda utumwani. Baada ya miaka 70 basi nitarudi kuwatimizia yale ambayo nilikuwa nimewaongelesha wakati katika nguvu ya kuyatimiza yote. Kwa hiyo tunaona uumbaji sasa, ufalme wake kuwa juu ya nchi, na wale wazee 24 waketio mbele ya yeye kweli yote katika viti vya enzi wakaanguka kifudifudi, wakamsujudia yeye kweli yote, wakisema tunakushukuru wewe Baba ambaye ni kweli yetu, uliyeko na uliyekuwepo, kwa sababu umeutoa uweza wako ulio mkuu na kumiliki. Na mataifa walikasirika, hasira yako nayo ikaja. Ndio maana imekuja kwa ajili ya kufuta kabisa vile vitu tulivyokuwa tunaviona vinaweza kutusaidia, lakini vilikuwa ni katika kuharibu uumbaji wake yeye Baba. Na mataifa walikasirika, nayo hasira yake ikaja kwa kuhukumiwa waliokufa, waliokuwa wanatumia ibada za siri ambazo yeye alikuja kutuonyesha, lakini asikuweza kuharibiwa wakati huo, na kuwapa thawabu yao wote watumwa, manabii na watakatifu hao walichao jina lake, wadogo kwa wakubwa, na kuwaharibu wao waharibu huyo nchi. Tumeona waliokuwa na haribu yale majeshi au silaha zilizokuwa zinaharibu ni ile imani iliyokuwa inaharibu kwa kututenganisha na kutugawanya, na ile nguvu ya neno ambalo tayari ilikuwa ni kwa ajili ya unabii, ni neno kutumika. Sasa ni majira ya kweli yote kutumika. Tunaona nguvu ambayo ni kwa ajili ya majira ambayo ni kwa ajili ya sauti, na yenyewe ikiwa inageuzwa kuwa laana. Unakuja kwenye andiko ambalo tayari linaua kwa ajili ya kuclaim, na yenyewe ilikuwa ni silaha. Ina maana pumzi na yenyewe silaha. Ina maana hivyo vyote vimefutwa na Baba. Sasa ina maana ni yeye sasa. Kisha hekalu la yeye kweli yote likafunguliwa, kama sasa tunaelewa sasa mambo mengi Baba anatufundisha, yuko juu ya nchi akiendeleza hukumu. Danieli 2:44, katika siku za ufalme wao Baba atausimamisha ufalme usioangamizwa. Kwa hiyo huu ukishasimama, ina maana kwa sababu haukuwepo, kazi yake kubwa sasa ni kuharibu mifumo ya adui juu ya nchi, kwa sababu hapa juu ya nchi ya kuwepo Baba, maelezo yake yote ya kuwepo. Tulikuwa tunafundishwa maelezo ya unabii, maelezo ya ishara, miujiza, mafundisho mbalimbali ya mbinguni. Sasa mafundisho yote ya juu ya nchi yako wazi. Kwa hiyo ni sisi sasa kupata nafasi ya kusikiliza na kueleweka na kuuliza, kwa sababu ukimuuliza Baba hapo ulipo atakujibu tu kwamba haya, rafiki wa kweli yote anayofundisha haya ni yako Baba. Kweli umekuja, kweli amekuja, yupo. Kwa hiyo kabla ya Mwanzo 1:19 ina maana tulikuwa na nguvu ya kushukuru kabla ya kuachana na kweli yote. Lakini baada ya Mwanzo 2:23-25 tulipomwacha baba mama, tukawa uchi. Kwa hiyo hapo hatukuona
neno sadaka hapo, hata kwenye ile Mwanzo 1:19 na Zaburi ya 50:25. Hapo tunaona tu ni kushukuru. Ndio maana akasema baada ya yeye kuachana na sisi kuachana na yeye, ile nguvu ya kumjua Baba alikuwa anataka nini kwetu hatukujua. Kwa sasa tukawa hatujui Baba kwetu anataka nini. Baba kwetu alikuwa anataka ibada, kwa sababu kila kitu ametupa madini, ametupa nguvu ya mifugo, yani kila kitu kiko leo. Sasa yeye alikuwa katika kumuumba huyo kuwa mfano wake au sura yake, ina maana alikuwa anatakiwa amiliki, atawale hivyo vitu, na yeye amshukuru. Yaani sadaka ya kwanza ambayo ilikuwa mbele zake Baba ni sisi kuwa sadaka yake, na sadaka yake ni kwa appreciate, kwa kumshukuru. Kwa sababu kama Mwanzo 1:19, kwani ilikuwa ni zaidi gani hapa? Kama kweli tumekabidhiwa kila kitu, na hapo hakuna sadaka, hakuna fungu la 10, hakuna sadaka kuteketezwa, hapo hakuna. Yeye Baba akamfanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege angani, akamletea Adamu ili aone atauhitaji. Kila kiumbe jina alilokiita Adamu likawa jina lake. Kwa hiyo hayo ilikuwa ni utukufu mkubwa kwa ajili ya huyo aliyeumbwa kama Adamu, kama kiongozi juu ya nchi. Lakini hatuoni hapo sadaka. Tunaona baada ya anguko huyo sasa anafukuzwa, anatoka. Kwa hiyo ndio tunaona kwa mara ya kwanza Mwanzo 4, tunaona sasa zinatoka sadaka. Hizo sadaka hazina jina, ila kuna sadaka tu zilizonona na sadaka za wanyama. Mwanzo 4. Lakini hizo wanatoa wakiwa utumwani tayari. Ujue hapo, wakiwa tayari wanatumika mara mbili. Hapo anasema Adamu akamjua mkewe naye akapata mimba, wakiwa porini sasa, msituni huko ambako kunaitwa Babeli, miaka 70 na miaka 930 ya kutumika ile mara mbili. Akaongoza akasema, nimepata mtoto kwa Bwana, ambaye kwa kweli akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hao Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa kweli yote. Habili naye akaleta wazao wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Yeye Baba akamtakabali Habili kwa kuwa alileta sadaka zilizonona. Kwa hiyo hakuna mahali panaitwa palikuwa na zaka au sadaka ya kuteketezwa. Yani ule moyo wa kutoa kwa namna, kwa sababu tayari tumeshatoka pale ambapo tulikuwa tunatakiwa tukae. Kwa hiyo sasa tuko nje. Kwa hiyo sasa ni yale yanayotakiwa kufundishiwa kule tulipo huko Babeli. Kwa hiyo tunaona hapa msingi ukiwa tayari umeshabomoka. Tunaona ndio maana hapa sadaka nono ya wanyama. Kwa tunakuwa hatufahamu sasa, hata wakati tuko Babeli kwenye utumwa, yani ni zile ibada ambazo tayari ziko juu ya nchi baada ya anguko, kwa ajili ya vitendo mbalimbali sasa, ambapo tulikuwa sisi wenyewe tunashindwa kuelewa kwamba sadaka gani ambazo zilikuwa zinatakiwa zitoke. Lakini leo Baba atatufundisha kiasi hicho ambacho tutamwelewa. Kwa sadaka nono na sadaka za wanyama, hizo ndizo tulikuwa tunaziona kwa Habili, lakini wanatoa wakiwa polini, wakiwa tayari wameshashikwa. Tunaona sadaka nyingine
ni ya Mwanzo 8, baada ya Nuhu kutoka kwenye safina, na yeye kwenye Mwanzo 8 ule mstari wa 20, Nuhu akamjengea kweli yote madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Yeye baba akasikia harufu ya kumridhisha. Ina maana ile usafi, yani anatoa kwa sababu si vyake, anatoa yani kwamba bila bila manunguniko, bila maswali. Ndio maana anatoa kwa ajili ya akasikia harufu nzuri. Ye baba akasikia harufu nzuri ya kumridhisha. Ye akasema, sitailani tena nchi baada ya haya kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo yao ni mabaya tu siku zote za maisha yao. Kwa hiyo hapo tunaona tayari baada ya Mwanzo 9 tunamwona yule ambaye amejenga madhabahu ya kumridhisha yeye kweli yote analewa. Kwa mfumo huo unaharibika. Ile Mwanzo 9:23, Mwanzo 9:20, Nuhu akazaa, akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa. Kwa hiyo alipolewa, Kanaani ikawa imelaaniwa. Akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake. Baba yake Kanaani akauona uchi wa baba yake, akawaelezea ndugu zake wawili waliokuwa nje, Shem na Yafet, wakatoa vazi wakalitandika mabegani mwao. Wote wawili wakarudi kinyume. Nuhu akaelevuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtendea, akasema, na alaaniwe Kanaani. Wakati nyimbo zote na namna tulivyokuwa tunasema tunakwenda Kanaani. Kwa hiyo Kanaani ilikuwa tayari imelaaniwa. Kwa hiyo chochote ambacho kilikuwa kinafanyika huko kwa ajili yao haikuwezekana. Kwa hiyo tunaona hiyo kwa Nuhu. Tunaona na yenyewe mistake yako, hata sadaka zote. Kosa ni Mwanzo tu 2, ile 23 peke yake. Hiyo Adam kumwacha baba na mama, ule mfumo wa sadaka juu ya nchi ukawa sio wake. Kwa hiyo akatuacha na masadaka yetu ambao tayari tunaona kama yameandikwa, lakini utukufu wake hakuna. Kwa ndio maana unaona sadaka sasa ni za viwango na vipimo, lakini watoao wanatoa tena wakiwa wanalia, wakiwa wanalalamika. Kwa tunaona kwenye Mwanzo 12 naye Ibrahim anaambiwa atoke yeye kutoka kwenye familia yao kwa ajili ya kwenda mpaka kule alikuwa ameahidiwa, lakini alikwenda na Lutu. Kwa tukaona Mwanzo 13 anaambiwa mpaka ajitenge na Lutu, lakini kwa sababu tayari thamani Lutu alikuwa ameshachukua baada ya hichi kitendo cha Ibrahim kumwambia chagua. Ile Mwanzo 13 ule mstari wa 9. Je, nchi hii yote haipo mbele yako? Basi ujitenge nami na kusihi. Ukienda upande wa kushoto, nitakwenda upande wa kuume. Ukienda upande wa kuume, nitakwenda upande wa kushoto. Hawa ni Lutu na Ibrahim. Lutu akainua macho yake, akaliona bonde lote la Yoda, ya kwamba bonde lote la Yoda pia lina maji. Kabla ya yeye baba hajaribu Sodoma na Gomora, lilikuwa kama bustani ya kweli yote ambaye ni baba, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Swali. Basi Lutu akajichagulia bonde hilo
Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, huku wakatengana wao kwa wao. Abrahamu akakaa katika nchi ya Kanaani na Lutu akakaa katika miji ile ya bonde, lakini Kanaani tayari imeshalaniwa. Tunaona huyu anakwenda kwenye bonde ambalo tayari angalau lina baraka. Yeye baba akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame. Lakini kila kitu kizuri kimeenda. Kwa hiyo hata wakati sasa anasimama kwa ajili ya zaka kwa mara ya kwanza, tunamwona hapa Mwanzo 14 ile 17, Ibrahimu anakutana na yule mfalme Melkizedeki. Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedolam na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme Sodoma, akatoka mlaki mfalme wa Sodoma katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme Melkizedeki mfalme wa Salemu. Akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abrahamu anabarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe aliye juu sana, aliyewatia adui zake mikononi mwake. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Mfalme wa Babeli, mfalme alimbariki. Mfalme wa Sodoma akamwambia Abrahamu, nipe mimi hao watu na hizo mali uchukue wewe. Abrahamu akamwambia mfalme wa Sodoma, nimeinua mkono wangu kwa yeye baba aliye juu sana, muumba mbingu na nchi, ya kuwa sitatoa uzi. Kwa hiyo tunaona fungu la 10 sasa, zaka, likionekana hapa kwa mara ya kwanza, na mara nyingine tunaliona kwa Yakobo. Mwanzo 28 ule mstari wa 16. Yakobo akaamka katika usingizi, akasema, kweli mahali hapa ni mahali pake yeye, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya baba mwenyewe ambaye ni Penieli, napo ndipo lango la mahali pake. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akatoa lile jiwe aliyoliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha. Hapo alikuwa anaota ndoto kama nguzo, na kumimina mafuta juu yake. Akaita juu ya mahali hapo Betheli, lakini jina la mahali hapo kwanza lilikuwa Luzu. Yakobo akaweka naziri, akaagana akisema, yeye baba akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo, nami nitampa na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo atakuwa Mungu wangu. Kwa hiyo asipofanya hivyo sio Mungu. Kwa hiyo hapo anatanguliza ni ile ya kwamba ni zaka, lakini ya mashariki. Nami nikirudi kwa amani, yeye baba atakuwa Mungu wangu, na hili jiwe nilosimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu wangu, na katika kila atakalonipa hakika nitamtolea yeye sehemu ya 10. Tunaona hapa sehemu ya 10, na yenyewe inaonekana kama bila kufanyiwa kwanza mtu. Ndio maana unaona kwenye ibada zote juu ya nchi amekuja na sadaka, lakini ndani yake anaongelesha ile sadaka haitoi kwa amani, anaitoa kwa masharti. Ndio maana sasa wengi si katika kutoa zaka tena, zaka hazitolewi. Watu afadhali wakafanya mambo yao, kwa sababu tayari walikuwa wanatoa kwa masharti. Utumwani zaka ilikuwa haitendi kazi. Ukitoa zaka sana wanakupiga sana maadui.
kwa sababu baba tayari alikuwa anaona si haki, kwa sababu wote wako utumwani wake. Sasa utatoaje huko? Kwa sababu zaka ni moyo na alitakiwa kuliwa na mchungaji, linatakiwa lifanye kazi ya baba. Sasa kwa sababu tayari limeshapokelewa na nguvu ya huyo anaitwa Melkizedeki, kwa hiyo tunaona hata huyo anafanya nguvu ya namna ya sababu ya kwamba ukinilinda, ukinipa mavazi, ukinilisha, basi nikirudi hapa salama, mimi nitakuwa wewe utakuwa Mungu wangu, na katika kila utakachonibariki basi nitatoa fungu la 10. Hayo ni masharti tunaona hapo. Mpaka sasa anapelekwa utumwani kwenye Mwanzo 15 mpaka majira ya vizazi vinne vitokee. Bado majira haijatokea ile majira ya kweli, kwa sababu Yeremia 27 mstari wa 5 na Yeremia 29 mpaka Babeli utakapotimiza miaka, ndio tutaanza, yeye ataanza kujibu yale tuliyokuwa tumekusudia. Bila hivyo hakuna hata zaka, hata utoe sacrifice, hata utoe nini unaoijua, ufalme wa giza bado uko vile vile. Sasa akasema yeye akija, kwa sababu ni mwaminifu na nia yake ni njema, basi ataharibu kwanza hiyo mifumo. Ndio maana tunasoma hapa kwenye Yeremia hiyo 27, mimi nimeumba dunia hii, wanadamu na wanyama walio juu ya uso wa nchi, kwa uweza wangu na kwa mkono wangu ulionyoshwa, nami nawapa watu kama nipendezavyo. Na sasa nimetia nchi hizi zote katika mkono wa Nebukadneza mfalme wa Babeli, mtumishi wangu, na wanyama wote na kila kitu. Ndio maana Yeremia sasa ile 29 ule mstari wa 4 akasema, nendeni mkazae, mkaoe, mkaozeshe wana wenu, na nchi ile mlioenda kutumikishwa iombeeni amani, na katika amani yake basi nyinyi mtapata amani. Zaeni. Kweli tukazaa. Sasa akasema kwenye nani? Maana yeye baba asema hivi, manabii walio kati yenu na wabashiri wenu wasiwadanganye, wala msisikilize ndoto mnazooteshwa, kwa maana kwa jina langu utabiri maneno ya uongo. Yeye akuwatuma. Maana yeye asema hivi, Babeli utakapotimiza miaka 70 nitawainjilia na kutimiza kile ambacho nilikuwa nimekusudia. Kwa hiyo tumekaa utumwani mpaka siku ya mwisho, ndio tunamwona Yesu naye akija. Akija kwa ajili ya kutuonyesha, lakini sasa kwa sababu hakuna aliyekuwa anaelewa na yuko utumwani, Yesu alifundishwa tena kama amekuja kutusaidia, ila kusudi kubwa ni yeye kuja kwa ajili ya kuionyesha siku ya mwisho itakavyokuwa na ibada za Mafarisayo zilivyo. Ndio maana kwenye Luka 20 ile na moja anamfananisha yule mama aliyekuwa anatoa ile sadaka. Tunaona Isaya hapa ili tupate uelewa kwamba hata Yesu hizo sadaka aliendelea kuziacha na hakusubutu kuzisema chochote, ila alituonyesha tu kwamba sadaka itakayokuwa inatoka baada ya utimilifu itakuwa sio hiyo. Isaya 6 ile 8, utume wa Yesu. Kisha nikasikia sauti ya kweli yote
ikisema ni mtume nani, naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema mimi hapa nitume. Naye akaniambia, nenda ukawaambie watu wao, fulizeni kusikia msifahamu, fulizeni kutazama lakini msione. Unaoneshe moyo wa watu wao, ukayatie uzito masikio yao, ukayafumbe macho yao, wasije wakaona. Ndipo nilipouliza, Baba, yatakuwa hata lini? Akajibu, hata miji itakapokuwa ukiwa. Yaani watu hawajui sasa chochote. Wakamwambia, Bwana, toa milioni. Yaani vitu ambavyo kwa uhalisia havipo na yeye Baba hakuvisema, ndivyo vinavyofanya kazi. Sasa akija amesema hapana, nitawajulisha, nitawafundisha yote. Kwa hiyo hata wakati anasema katika siku hiyo mlima wa yeye Baba utainuliwa, mahali pake pa nuru, ili watu waje, alikuwa anasema tu kwa sababu tayari mpaka siku ya mwisho itimie. Naona sasa kwenye Mathayo 5:17 akiwa anajidhihirisha kwamba alichotumwa ni nini, ili tuone, halafu twende mahali. Msizani ya kuwa nimekuja kutangua Torati au manabii, la, sikuja. Kwa hiyo hakuja kugusa chochote yeye. Ndio maana hata kwenye Mathayo 8 ule mstari wa 28, naye alipofika ng'ambo ya nchi, ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini, wakali mno, hata mmoja asiweze kuipita njia ile. Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe, mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Basi kulikuwepo mahali mbali nao kundi la nguruwe, wakamsihi awaambie waende. Kwa hiyo na kweli akaongea nao, kwa sababu walitaka kulopoka wale, kwamba wewe bana si ni fulani, sasa afadhali ili tusiharibu, basi wewe turuhusu twende huko. Lakini akituonyesha namna ibada zilivyo. Kwa hiyo tunaona kabisa akiwa ametumwa, lakini yuko kuja kutuonyesha siku ya mwisho. Ndio maana akasema sasa kwamba Mathayo 24:1, Marko 13:1 na Luka 21:5 ataharibu madhabahu zote. Sasa ina maana ataharibu na zile sadaka za aina yote atafuta, ili asimamishe utawala wake usioachiwa enzi na yoyote, yaani isiyofanana. Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu, naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, alitasalia hapa jiwe juu ya jiwe. Akiwa anajua kwamba mifumo iliyoko juu ya nchi, hizo sadaka hazina nguvu. Tunaona Luka 21 ile mstari wa 5. Na watu kaza wa kaza walipokuwa wakiongea habari za hekalu, jinsi lilivyopambwa kwa mawe mazuri na sadaka za watu, alisema, haya mnayotazama siku zinakuja, ambao alitasalia jiwe juu ya jiwe, ambalo halitabomoshwa. Wakamuuliza kusema, mwalimu, mambo haya yatakuwa lini? Kwa hiyo yeye alikuwa anakuja kuelezea namna ambavyo yeye Baba atakavyozifuta hiyo nguvu inayoitwa sadaka za aina zote zilizosababisha kutekwa sisi. Kwa tunaona sasa
yeye majira yake ya kujionyesha ilikuwa bado. Ndio maana akawa anasema, anatufundisha kwamba je, miaka ile 70 mliokuwa katika mafungo, je, mlinifungia mimi? Anatuuliza hivyo kwa sababu alikuwa anatupenda sisi, ila kwa sababu ya mfumo wa Babeli ukaonesha kwamba kila kitu kiko sawa, lakini vitu vyote vilishaharibika. Zekaria 7 ule mstari wa 5, waambie watu wote wa nchi na hao makuhani ukisema, hapo mlipofunga na kuomboleza katika mwezi wa 5 na mwezi wa 7 katika miaka hiyo 70, je, mlinifungia mimi kwa lolote? Na wakati mnapo chakula na kunywa, je, hamli kwa ajili ya mioyo yenu na kunywa kwa ajili ya mioyo yenu? Je, hiyo ndiyo maneno niliyoambia? Hatukuambiwa hivyo. Kwa sasa anasema hapa, yeye hakuwa anataka hivyo, alikuwa anataka fadhili. Watu wote, ndio kusudi lake lilikuwa hivyo. Hosea 6 ule mstari wa 5, kwa sababu hiyo nimewakatakata kwa vinywa vya manabii, nimewaua kwa maneno ya kinywa changu. Kupitia hukumu yangu itatokea kama mwanga, maana nataka fadhili wala sio sadaka, na kumjua yeye kuliko sadaka za kuteketezwa. Mepata hiyo? Narudia tena, yaani kile ambacho yeye alikuwa anataka sio kile ambacho kiko. Yaani sadaka zote hizi, zaka, sadaka za kuteketezwa na sadaka za aina mbalimbali, si kusudi la yeye Baba kwa majira hiyo, kwa sababu tayari tulimwacha Baba. Kwa hiyo faida kubwa si katika kubadilisha, ila ni biashara za watu. Maana nataka fadhili wala sio sadaka, kumjua kweli yote au Baba mwenyewe kuliko sadaka za kuteketezwa. Lakini wao wamelivunja agano hilo kama Adamu, huko wamenitenda mambo ya hiari. Kwa hiyo tunaona hivyo. Sasa tunaona akizikuta ibada zikiendelea, na ndio maana natuonya, anawaonya Mafarisayo, anawaonya waandishi. Mathayo 23 kwa hiyo hakuwa anataka, lakini hatuwezi kulaumu sana, ila ni wakati tu wa kujifunza na kubadilika peke yake. Watumishi wote, kama tulikuwa tumepotoka, basi tumwambie Baba tusamee, kwa sababu majira yake ndiyo hii yeye mwenyewe. Mathayo 23 ule mstari wa 16, ole wenu vipofu, ole wenu viongozi vipofu, ninyi msemao, mtu atakayeapa kwa hekalu sio kitu, bali mtu atakayeapa kwa dhahabu iliyo hekalu ya hekalu amejifunga. Ndio maana unaona ukawa na ibada za dhahabu, sanamu mbalimbali za dhahabu. Hizo ndizo watu wanaenda kuapia hapo. Wapumbavu ninyi na vipofu, maana ni ipi iliyo kubwa, ile dhahabu au ile hekalu itakasayo dhahabu? Tena mtu atakayeapa kwa madhabahu sio kitu, bali mtu atakayeapa kwa sadaka iliyo juu yake amejifunga. Hapo sasa watumishi wote tukawa hapo
tunatumia sadaka kwa ajili ya hili neno andiko, kukusanyia fedha kwa hao watu wa Baba. Vipofu ninyi, maana ni ipi iliyo kubwa, ile sadaka au ile madhabahu itakasayo sadaka? Basi yeye apaye kwa madhabahu huapa kwa hiyo na kwa vitu vyote vilivyomo ndani yake, na yeye apaye kwa hekalu huapa kwa hilo na kwa yeye akae ndani yake. Yeye apaye kwa mbingu huapa kwa kiti cha enzi cha yeye Baba. Sasa kuapa kwa mbingu hakujatokea, ndio huku sasa, kwa ajili ya yeye kufuta kwanza ile nguvu inayoitwa madhabahu ya sadaka mbalimbali juu ya nchi, iwe zaka, iwe nguvu inayoitwa sadaka za kuteketezwa ambazo ziligeuzwa kwa sadaka za uadilifu. Kwa hiyo afute kwanza, ili ile Danieli 2:44 kama ilivyotamkwa na yeye mwenyewe kwamba kwa wakati ule atasimamisha ufalme ambao hautaangamizwa, bali utaangamiza falme hizi zote, kwa sababu falme nyingi zote za huku juu ya nchi ambako tulikuwa tunaambiwa kwenda mbinguni, walizosimamisha wamesimamishwa kwa sadaka, wamesimamishwa kwa damu, kwa ajili ya falme mbalimbali tunazoziona juu ya nchi. Sasa anasema yeye akija juu ya nchi hawezi akaendelea na sadaka, hawezi. Danieli 2:48, na katika siku za wafalme hao yeye Baba atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake. Yani hatutafananishwa. Yani ibada ya Baba juu ya nchi, ya Muislamu, ya Mkristo, na wote kuwa mmoja, hawezi akawanisha kwamba bana, huku wa Kristo tulikuwa tunatoa sadaka na sadaka za kuteketezwa, na huku tena kwa ndugu zetu kwa ajili ya Ishmaeli Waislamu nao walikuwa na sadaka zao, na wale wa huko wana sadaka zao. Sasa yeye hawezi akatumia pati moja kwa majira hii. Majira hii anatumia yake yeye mwenyewe ambaye aliiweka akiba kwa ajili ya majira hii. Ndio maana akasema yeye hakuwa na kichwa, hakuwa na mahali hata pa kuweka kichwa, kwa sababu tayari huku juu ya nchi kulikuwa kumetanda. Ile Luka 9:57. Nao walipokuwa wakienda njiani, mtu mmoja alimwambia, nitakufuata kokote utakakokwenda. Huyo Yesu ambaye ni kweli kwa levo ya Yesu akawaambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kujilaza kichwa chake. Yaani kufundisha kwa watu kuingia huko, kwa sababu mwana ni kweli na kweli yote ni Baba, na Roho Mtakatifu ni elimu ile ya kweli yote, yaani Roho wa kweli anayefundisha kweli peke yake, ile ambayo tulikuwa hatuifahamu. Anafundisha kwa sababu Roho Mtakatifu hakuwepo. Huyo nimemuona anasema anafanya miujiza, huyo sie. Kwa tunaona sasa zilikuwa ni zile ibada za Mafarisayo na Masadukayo na waandishi ndizo ziliendelea, ndizo sasa zikasimama kwenye zaka na sadaka mbalimbali ambazo tunaziona juu ya nchi. Ndio maana Malaki ile 3:9 ikaonekana tena pale tunatumia zaka na sadaka mbalimbali. Malaki 3 ule mstari wa 9. Je, mwanadamu atamwibia baba? Lakini ninyi mmeniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam, taifa hili lote.
leteni zaka kamili ghalani, ili kwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema yeye Baba, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Sasa Baba kwenye zaka iliyokuwa, yani matoleo, sio mahali pa kumpima Baba. Sasa wewe una nini unaweza kumpima Baba? Yani aliyekuumba ameweka macho, ameweka masikio, ameweka kila kitu ndani yako, alafu nasema natoa, hebu nijaribu. Yani umepata 2,000, unaambiwa utoe 200, eti unaambia tena na hiyo mjaribu. Au kuwa na kazi, hauna chochote, ule uzima uko nao ni wake yeye. Kwa hiyo nguvu ya zaka ilikuwa kwenye nguvu ya majira ya unabii. Kwa hiyo kija sasa ile majira halisi yake yeye, majira ya siku ya mwisho, ina maana hawezi akatumia, kwa sababu anataka atusaidie ndani yetu, tusiwe watumwa wa vile tulivyokuwa tumetumikishwa. Ndio maana akasema Kumbukumbu 23:18, usilete zaka, sadaka za kahaba, akiwa na maana ni ujira. Unakuja ukiwa na mambo mengi kweli kweli, na ndio maana ukitoa mara moja, mara mbili, unaanza kulalamika. Sasa hataki ulalamike, anataka ufanye kwa moyo ambao yeye Baba atatufundisha sasa hivi kwa ajili nini sasa kifanyike. Nasoma hapa 23 ule mstari wa 18. Usilete ujira wa kahaba wala mshahara wa mbwa katika nyumba ya yeye Baba. Yani una machozi, leta sacrifice. Unaenda kuuza kapuku kako, unaenda kuuza ka screen kako ka TV, unaenda kuuza chochote kile, yani unakitoa huku nalia. Kwa hiyo wakati unaenda kukitoa huku na huzuni, ukirudi huku na madeni, lakini inaitwa sacrifice. Kwa sababu sacrifice ni kitu ambacho kinauma. Ilitokana hapo sana ni kwa ambaye anaitwa Isaka, Yakobo akimbeba Isaka, lakini ile haikuwa na nguvu, kwa sababu alimtoa akiwa anaye mwingine. Mwanzo 22. Angekuwa hana kabisa asingemtoa. Mwanzo 22 ule mstari wa kwanza. Ikawa baada ya mambo hayo, Baba alimjaribu Abraham, akamwambia Ibrahim, naye akasema mimi hapa. Akasema umchukue mwanao wako wa pekee umpendaye, Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa. Hiyo ndio tunaiona. Lakini alimpeleka kwa kutoa sadaka kuteketezwa akiwa tayari ana backup. Kwenye Mwanzo 17, Mwanzo 17:15, yeye Baba akamwambia Abraham, Sara mkeo utamwita tena Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara, nami nitambariki, na tena nitakupa mwana kwake, naam nitambariki, naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa kabila watatoka kwake. Ndipo Abrahamu akaanguka kifudifudi akacheka, akasema moyoni mwake, je, mtu wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Hapo tayari ameshashikwa na mashaka, hana uwezo wa kujibu kwamba sasa inakuwaje, kwa sababu tayari ameshakuwa na swali kwenye moyo kwamba miaka 100 mtazaa, na huyu mama miaka 90. Ina maana tayari alikuwa ameshatoka kwenye lile kusudi, lakini kwa mafundisho tunaonyeshwa kwamba tayari alitoa ile. Kweli ameandikwa, lakini ndani haina nguvu. Mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto, naye Sara mwenye umri wa miaka 90. Abrahamu akamwambia
yeye baba, lao kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako. Yeye baba akasema sivyo. Alikataa tu baba, lakini ambaye anaambiwa alishakubaliana na hayo. Kwa hiyo tunaona sadaka kuteketezwa inaonekana hapo kama inatoka kitu ambacho unakipenda sana, kitu kinachoumiza moyo, ndio inaitwa sadaka ya kuteketeza. Sasa sadaka ya kuteketeza tuliona hapo, lakini haina kitu. Sasa baba hawezi akaendelea na sadaka hizi ambazo zipo juu ya nchi zenye mashaka. Sasa je, tutatoa nini? Sasa tutatoa mbegu ya kweli yote. Isaya 37 ile 30. Na mbegu hiyo zitakuwa ni mbegu za aina 3 peke yake. Hatutatoa tena sadaka wala aina yoyote ya sadaka juu ya nchi, kwa sababu anataka atusaidie, atuokoe. Tumepitia sana, tumeibiwa sana. Na kwako wewe dalili ndio hii. Mwaka huu mtakula vitu vimeavyo vyenyewe, na mwaka wa pili mtakula mazao ya mbegu na za vitu hivyo, na mwaka wa 3 pandeni mbegu kama unavyoona huu mwaka. Sasa tuko mwaka wa kwanza, tukiwa kwa ajili ya kutoka. Kwa hiyo unaanzia ndani kwenda nje, sio hapa kwamba miezi 9 alafu kuna mwaka wenye miezi 12, sio hiyo. Kwa hiyo hii ina utaratibu wake, haiwezi kufanana na dunia, kwa sababu anataka tuweke pamoja, na sasa tumjue hata namna ya yeye anavyotaka abudiwe, ili tu, kwa sababu hapa ni juu ya nchi, sio tena mambo ya mbinguni. Kwa hiyo tunatoa mbegu. Hata Isaya 6:13 anasema kwenye utimilifu, baada ya kila kitu kuisha, tunakuja kuanza kutoa mbegu. Mathayo 13:24 kupanda mbegu kwa baba, kwa sababu kulikuwa kuna mbegu za mwovu alizokuwa anazipanda kwa siri, anapanda magugu. Sasa majira hizi alikuwa kuna kupandwa vitu. Kwa hiyo zaka haitumiki tena kwenye majira hii, na kwa baba mwenyewe hawezi akachanganya utukufu. Kwa hiyo inakuwa inaitwa mbegu ya kumpenda kweli yote. Hii ndiyo baada ya zaka tunaita mbegu ya kumpenda kweli yote. Kumpenda baba ina maana kujaa kumshukuru. Umepata hujapata, kwa hiyo najaa kushukuru, ili usiwe na vita ndani. Hataki vita. Tulitoa sadaka, hatujawahi kutoa sadaka ya kumpenda. Tulitoa sadaka ya mashariki, zaka ya mashariki, kwa sababu moyo wako unapiganishwa, unadaiwa labda shilingi 10,000, mwenye nyumba naye kakusimamia, na unatakiwa utoe za fungu. Ukitoa tu 1,000 vile vile unakuwa. Sasa anasema anzia huko. Sasa anasema sasa hataki vita, anataka wewe, kwa sababu unamappreciate baba, toa mbegu ya kumpenda baba. Chochote ambacho kinakupa amani toa, kwa sababu hataki vita kwenye moyo wa kila mmoja juu ya nchi. Anataka ahukumu ubaya uliokuwa ndani yetu na ndani ya uumbaji. Katika biashara zetu tulikuwa tunateseka, ndio maana unaona ameondoa upendo kwetu, akatupa kuheshimiana, kwa sababu anajua kwamba tulikuwa na upendo wa vitu na watu. Kwa hiyo yeye hakuwa na nafasi. Sasa akasema sasa, kwa sababu hao wanatoa zaka na bado wanapiganishwa, sasa wasitoe, watoe mbegu ya kunipenda mimi. Yaani mbegu hiyo ni ya kushukuru kwake, kwamba bana, mimi niko hapa kwa sababu ya ulinzi wako, niko hapa kwa sababu ya sifa zako,
sio kwa kitu kingine. Kwa hiyo kumpenda ni kujaa kushukuru. Mbegu ya pili ni kushukuru kwamba ufalme wa Baba uko juu ya nchi. Tulitoa sadaka nyingi, sadaka za kuteketezwa, sadaka ya zaka nyingi, kwa namna nyingi, si za kuishi hapa, za kuishi mbinguni. Ndio maana unaona wanakula watumishi zaka. Kwa hiyo hataki hayo mambo. Kwa hiyo ni mbegu ya kushukuru kwamba Baba yuko juu ya nchi, maisha yetu yako juu ya nchi. Kwa hiyo ile Ufunuo 11:15 mpaka 19 ndio tayari, na Danieli 2 ile 44 mpaka 45, na Luka 17 ambayo tumeisoma muda mrefu mara kwa mara katika fundisho lake yeye, katika kutukumbusha kwamba ufalme hauko tena mbinguni. Kwa hiyo ukinyosha mikono kwenda juu, utakwenda kwenye mbingu ya shetani, mbinguni ya shetani. Utatumika mara mbili, kazi yako itatumika na maisha yako yatatumika ovyo. Luka 17:20, na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza, wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa yeye uko ndani yetu. Kwa hiyo anatufundisha yeye ili tusiteseke. Na mbegu ya mwisho inaitwa kupeleka, mbegu ya kupeleka habari za kweli kila mahali. Kama wewe pale sasa hivi unavyosikiliza na kupata na kufunguka na kubarikiwa, sasa unatakiwa utoe mbegu ya nini? Ya kupeleka habari za kweli kila mahali, wafikiwe kwa ajili ya gharama zote unazoziona zinazoendelea. Kwa sababu tunataka tupeleke habari hizi kila mahali, zirushwe kwenye makurusedi kila mahali, mataifa yote, kwenye ma-TV, wote waone, wajue, wasidanganyike watu juu ya nchi na majira ya hivi vyombo. Sasa hivi watu wote sasa tunafikiwa kwa urahisi. Kwa hiyo tunaona hiyo mbegu ambayo ni ya kupeleka habari za kweli kwa watu wote, tunaisoma kwenye Ufunuo 14 ile 6 na Ufunuo 10 kisha nikaona malaika mwingine akiruka katika mbingu, mwenye habari za kweli za umilele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akisema kwa mamlaka ile kuu, mcheni Baba na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi. Ufunuo 10 hiyo nitasoma tu mwisho, lakini itakuwa ni hivyo, itakuwa imetimia. Nikakitoa kile kitabu 10 ule mstari wa 10, nikakitoa kile, lakini unaanza 1 mpaka mwisho, lakini mimi kwa wakati na kusoma tu hapo. Nikakitoa kile kitabu kidogo katika mkono wake, nikakila, na nacho kilikuwa kitamu kama asali kinywani mwangu, na nilipokwisha kukila, tumbo langu likatiwa uchungu. Wakaniambia, imekupasa kutoa habari za kweli juu ya watu wote na taifa na lugha na wafalme, juu ya nchi. Hii ndio habari ya utimilifu. Kwa tunapeleka kwamba mwaka halisi, mwaka wa kweli kwa watu wote tayari juu ya nchi. Kutangaza mwaka wa Baba uliobeba siku ya mwisho, Judgment Day, kuhukumu ubaya wote na uongo wote. Isaya 61 ile 2, kutangaza mwaka wa yeye uliokubalika na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, na mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya moyo mzito, wapate
kuitwa miti ya haki iliyopandwa na yeye Baba ili atukuzwe. Huo mwaka ndio umebeba siku ya mwisho, na siku ya mwisho haina usiku wala mchana, ambayo iko kwenye Zekaria 14:7. Ni mwaka. Kwa Baba tunasema ni siku moja, kwetu sisi ni miaka elfu. Miaka elfu tuliyoipata sasa tayari, miaka ya utumwa 930, na ile miaka 70 tunapata elfu. Kwa hiyo tayari majira moja, yani siku ya mwisho tayari imeshafika. Ile Zaburi ya 90 ule mstari wa 4. Kwa sasa yeyote atakayetaka kujibarikia itabidi ajibariki kwa Mungu wa kweli. Isaya 65 ile 16 na Ufunuo 16:14, Ufunuo 6:14 mpaka 18, kwamba hukumu imekuja, hakuna egemeo wala tegemeo la nabii, la mtume, la mganga, ishara, miujiza, haina kazi, kwa sababu tayari kama vile ambavyo mji usiokuwa na usiku wala mchana tayari umeinuliwa juu ya nchi. Hapo ina maana ubaya hautakiwi, tubadili tabia. Sasa sisemi kwa sababu labda ya kupaka rangi, ndivyo ilivyo. Vita tayari ya siku ya mwisho, lakini kuna ugumu wa maisha, kwa sababu yeye Baba anabadili egemeo tuliokuwa tunaegemea linafutwa. Kwa hiyo wote ni kurejea. Ufunuo 22:15, nisome hapo, ni muhimu sana, ni kwake mwenyewe. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na waabudu sanamu na kila mtu apendaye uongo na kufanya, kwa sababu tulikuwa kwenye msingi wa uongo. Kwa hiyo huko sasa ndio kwenye ziwa la moto. Ziwa la moto ina maana ni kutegemeo na tegemeo hakuna. Tunaona na 21 ule mstari wa 27, Ufunuo 21:27, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima. Hichi ndio kitabu cha uzima cha maelezo yote ya kweli. Sasa kila mmoja anatakiwa aandikwe juu ya nchi. Kwa hiyo mbegu ya habari njema, kaka, kiongozi, mweupe, mweusi, karibu tuchangie kwa ajili ya hii majira ya kwenda kuwafikishia watu wote. Kama una gari basi leta liende, kama kila kitu kinatakiwa kiende kikafanye hiyo kazi. Ni kweli, ni habari za kweli. Kwa siku ya mwisho tumeiona ile 90, ile Zaburi 90 ule mstari wa 4, na Pita ile 2:3-8, ambayo ni miaka 930 jumlisha miaka 70, ndio tunapata siku 1000. Kwa ile miaka 1000 kwetu sisi, kwake ni nguvu ya siku moja kwake. Kwa hiyo ndio siku ya mwisho iliyobeba judgment kwa ajili ya uongo wote na ibada potofu juu ya nchi. Ndio maana amefuta zaka, amefuta sadaka za kuteketezwa, na sadaka mbalimbali za siri zimefutwa na madhabahu zake zimeanguka. Kwa hiyo tuliambiwa Yeremia 25:12, ikifika Babeli atahukumiwa, taifa lile litahukumiwa, hata Wakalidayo, ibada potofu na sadaka zake zimehukumiwa. Kwa hiyo hii ni kweli na ni kweli yote. Tumeona nyakati Babeli akipigana pale na kushindwa. Kwa hiyo iliyokuwa kwa ajili ya Babeli, mwakilishi wake alikuwa ni Amerika, na ni rais wa 47 alikuwa anatimiza. Taifa lile ina maana ni Israeli, ile Mwanzo 49:1 mpaka 28, ile kabila 12 kwa ajili ya hukumu, kuondoka kwenye nguvu ya mfumo wa kabila 12 na mitume 12 waliopokuwa wanapigania mahali pa ilani. Ana miaka 47 akiwa kwenye nguvu ya maandalizi ya utimilifu kupitia Nyakati wa Pili 36:20-21, na taifa la Kenya likiwa na kaunti 47
kwa ajili ya kutangazwa majira halisi na kutangazia hapo tarumbeta last revival change. Walipigana siku 12 na siku 40 na siku 100. Hiyo ndio ilikuwa utimilifu wa siku ya vita ya siku ile iliyokuwa kwenye nguvu ya Ufunuo 16, ile 13 mpaka mahali ambapo panaitwa kwenye nguvu ya 15. Uwanja wa Makedoni ni uwanja kati ya uongo na kweli. Huko hapa nje unapiganwa juu ya nchi kwa ajili ya mahali pake pa nuru kusimamisha ile nguvu ya maelezo. Maelezo yanatamkiwa hapa ndani, yanatokea huko nje. Kwa hiyo inakuwa ni moja. Kwa hiyo tunapimwa. Kwa hiyo lazima tubadilike. Kwa kumalizia ile Ufunuo 3:10, lazima tubadilike. Tusipobadilika tutapata aibu. Mnamkumbuka Yona? Sasa huyu sio Yona, ila ilikuwa anakuelezea habari zake kwamba bwana, tubuni, acheni ibada mbalimbali ambazo zilikuwa potofu, tuache. Ufunuo 3:10, kwa kuwa umeshika kweli na subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuijilia ulimwengu wote na kuwajaribu wakao juu ya nchi. Naja upesi, shika sana ulichonacho, asije mtu akakitwaa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu langu. Sasa tumepata hekalu halisi la kweli yote. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu. Ile chapa ya uongo haitakuwepo. Huo Yerusalemu wa kweli ushukao kutoka mahali pake, na jina langu mwenyewe ambaye ni kweli yote. Yeye ashindaye ayaambia mataifa. Tumepata. Kwa hiyo rafiki, kiongozi, mtumishi, rafiki, kiongozi wa rangi mbalimbali, kijana, binti, majira imeisha. Majira hii ni ya siku ya mwisho. Majira hii ni ya utimilifu wake Baba ambaye alisema atakuja, na hakuna ambaye alikuwa anaelewa. Kwa hiyo Baba ametubariki, Baba amebariki taifa, ameliinua taifa kwa ajili ya ulinzi wa viongozi wote, mpaka Mheshimiwa Rais na wote viongozi juu ya nchi wamelindwa, wananchi wote juu ya nchi. Sasa sadaka hazifanyi kazi. Sadaka za kishetani, sadaka za kifrimason, za aina zote hazitafanya kazi tena. Zaka hazitafanya tena kazi. Sadaka mbalimbali hazitafanya kazi tena. Sasa hivi ni mbegu ya kumpenda Baba kweli yote, kujaa kushukuru, mbegu ya kuishi juu ya nchi, sio tena mbinguni, mbegu ya kupeleka habari zake kila mahali. Karibu kwa ajili ya Kweli Yote TV, kazi nzuri za yeye mwenyewe, na utukufu apewe sifa yeye, aheshimiwe yeye, ainuliwe yeye.